Karibu tena wapenzi wa watazamaji ama wafuatiliaji wa Online TV kwenye chaneli yako pendwa Shakati TV. Siku ya leo uko nami kwa majina ya Kalfan. Mimi tutakuwa wote katika kipindi cha Basic Mathematics. Tutakuwa tunajadili moja baada nyingine, lakini kwa leo tutaendelea pale tulipoishia katika siku kadhaa zilizopita, kwa maana kwamba tulishaanza kusoma topic ya exponents na tumeshaangalia sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza katika exponent. Tayari tumeangalia multiplication rule, tumeangalia division or quotient rule. Today we are going to see positive and negative exponent, inakuwaje ni utangua kwamba positive and negative exponent. Sasa now let us to move on. Kabla ya yote, suppose to understand this one, so consider the expression 1 out of a, yani consider expression ya hapa kwamba moja chini ya a, this is the same as, yani hii ukiambua moja chini ya a ni sawa na mtu ambaye amesema a exponent 0 ukigawanya kwa a exponent 1. Hii kama unakumbuka vizuri tulipojifunza katika sheria za quotient rule, hapa base zinafanana. Hii hapa kwanza tulipokuwa tunaanza, hii ikiwa hivi a exponent 0, hii peke yake tunaita power. Kama unakumbuka hapo tulipoanza, hii inaitwa power. Hii hapa juu inaitwa exponent. Kumbuka sasa ni mtazamo wangu. Exponent. Hii hapa ilikuwa inaitwa base kama unakumbuka. Sasa leo tunaona kabisa kwamba mazoea hii ni sana hii hapa. Sasa hili tokee hapa, tunapita njia zipi ndio kwamba hii ni kweli sana hii? Sasa tulipewa kwamba 1 igawanya kwa a. Hii hapa tunaambiwa kabisa kwamba namba yoyote ikiwa exponent 0 ni sawa na 1. Yaani namba yoyote ikiwa kitoweo cha 0 ni sawa na 1. Ila tu hiyo namba isiwe sifuri. Kwa hiyo ikiwa sifuri inakuwa ni prime. Ila ikiwa namba yote au herufi, let's say labda umetoa kama hapa mfano umetoa a exponent 0 is equal to 1. Ungepewa 3 exponent 0 is equal to 1. Ila isiwe kwamba 0 exponent 0. Hii sio sawa na 1. Sasa hichi kitu ndicho ambacho kinakuwa applicable here. Yaani kitu hichi ndio ambacho tunatakiwa kuzingatia hapa. Nilipoambiwa kwamba 1, kumbe yeye alikuwa anamaanisha kwamba kulikuwa kuna a lakini exponent 0 ambayo ni sawa na 1. Vile vile tugawanye kwa a exponent 1. Yaani akikupa a peke yake bila kukupa namba yote hapa juu, hiyo ilikuwa na exponent 1. Sasa hapa tukitoka katika zile sheria zetu za kugawanya, tunaona kabisa kwamba huwa tunachukua base. Base kama zimefanana ndio huwa tunachukua base moja, ndio kama tulivyoona hapa base alikuwa a, then tunachukua ile ya juu exponent ya juu tunatoa kwa exponent ya chini. Kwa maana hapa ingekuwa 0 kama linavyoonekana, tutoe kwa moja ambayo ni sawa sawa na base ile ile ambayo ni a, ni sawa sawa na 0 kwa moja ni negative 1. Kwa hiyo hapa ndipo alipokuwa anataka wewe uelewe, ama mpenzi mtazamaji anatakiwa uelewe kwamba hii ni sawa na mtu ambaye ameandika hivi. Kwa hiyo sio kachanganyikiwa. Baada kwa tumeshaona hicho kitu, twende moja kwa moja katika example. Let's say let's see the example number 1. Write the following using negative exponent. We have given a, b and c. Kwa hiyo natakiwa tuiandike hii lakini katika mtindo wa negative exponent, yani manako matuandike hii nirudi katika mfumo wa hawa, yani niandike kama hii. Sasa tunaanza na swali a, tunakuja kwenye solution. Tuna swali a, tumepewa kwamba a hapo ni 1 out of 49, yani moja tugawanye kwa 49. Kitu cha kwanza kabisa hapo na cha kuzingatia kwamba any number power 0 is equal to 1. Kumbe huyu alichukua 49, alituficha hapa, alichukua 49 akaweka exponent 0 ndio akapata 1. Kwa hiyo badala ya kuweka 49 exponent 0 akaamua kuweka 1. Hii ni sawa sawa na mtu ambaye ameandika hivi 49 exponent 0 tugawanye kwa 49 lakini exponent 1. Kwa hiyo tukipewa hii 49 hapa, tukipewa namba yote, tunajua kabisa kama tulivyoona kule katika mfano wao hapo kwamba inakuwa na exponent 1. Tukishatoka hapo, tunarudi nyuma kidogo katika sheria za
quotient ama division law ilikuwa inasema kwamba tuna base ziko zinafanana basi exponent tunatoa kwa maana kwamba hapa base tayari ishafanana ni 49 kwa hiyo tungechukua 49 moja then tungechukua exponent ya juu tungekuja kutoa kwa exponent ya chini na maana 0 tungekuja kutoa kwa 1 kwa hiyo tukichukua 0 kutoka kwa 1 ni negative 1 kwa hiyo tungepata 49 negative 1 au exponent negative 1 kwa hiyo sisi swali la tulopewa moja chini ya 49 ni sawa sawa na 49 power exponent negative 1. Hili ndio lilikuwa jibu kwa swali ambalo tumeulizwa kwamba tunamwambia andika the form like the form use negative exponent. Kwa hiyo hii hapa hiyo negative exponent huo ni mfano namba 1. Lakini pia tumepewa example number 2 hawa tunakuwa tutafuti tena hii hapa ya moja chini ya 9 the same procedure we apply here yani hapa tunatumia kanuni ile ile ambayo tumeitumia hapa na msingi mpenzi mtazamaji ni kuwa makini kama tunafuatilia tumepewa moja chini ya 9 hii hapa tukija katika solution itakuwa hivi moja chini ya 9 hii ni sawa sawa kama tulivyosema mwanzoni kwamba hapa kuna namba nikunyima namba hiyo alikunyima na ni kwa maana ilikuwa 9 exponent 0 kwa maana 9 exponent 0 ni sawa sawa na moja kumbe hapa yeye alichomtego ilikuwa kwamba hapa ndio kuna 9 exponent 0 kwa maana hiyo utaandika hapa 9 exponent 0 ni wani kwa 9 exponent 1 kama tulivyoeleza hapo awali kwamba tunaangalia base ziko zimefanana kwa sheria tu ambayo tulishaziona kwa nyuma tunasema kwamba kinyume cha kugawanya ni kutoa lakini kama base inakuwa zimefanana means kwamba base hapa ni 9 kwa 9 kwa hiyo utachukua 9 then utachukua exponent ya juu utatoa kwa exponent ya chini kwa maana hiyo ni 0 ukija kutoa hapa ni 0 ukija kutoa 1 0 kutoa 1 ni sawa na negative 1 kwa maana hiyo ukipewa kwa hiyo sasa 1 chini ya 9 hii ni sawa sawa na 9 exponent negative 1 hapo unakuwa umeandika katika mtindo wa negative exponent. Kwa hiyo this one the same to write it this one. Yaani kwa nini hii ni sana mtu ambaye anaandika hivi. Hiyo ilikuwa B. Let us to move on katika mfano C. Tumepewa kwamba mfano C tumepewa 1 chini ya 625 lakini we supposed to write it in by using negative exponent and tutoe hii katika positive integral katika negative exponent cha kufanya hapo kama kile ambacho tumeelezana huko nyuma kwa maana hapa kiokea 1 unajua kabisa kwamba hapa kulikuwa kuna 625 power 0 kwa maana akakunyima hapa kuona kama unakumbuka ama la sasa cha kufanya ni kama tulivyofanya katika mfano iliyopita mpenzi mtazamaji hii ni sawa na mtu ambaye anaandika 625 lakini exponent 0 tunaanza kwa 625 exponent 1 tukiangalia hapa base kama kawaida zimefanana kwa maana tunachukua base moja ambayo ni 625 then tunachukua exponent kwa kugawanya kwa sheria yake kugawanya ni kutoa kwa tunachukua exponent ya juu tunatoa exponent ya chini kwa maana hiyo 0 tutakuja kutoa kwa 1 ukitoa unapata 625 ukitoa hapo unapata negative 1 kwa hiyo ni moja chini ya 625 ni sawa sawa na mtu ambaye ameandika hivyo hapo unakuwa unaweza kuiandika katika negative exponent huo ulikuwa mfano wa kwanza kuhusiana na negative exponent now let us to move on au like acha tuangalie katika mfano namba 2 ambao tushatoka hapa katika negative exponent now tuangalie sasa je tukipewa katika negative exponent tunaiunisha vipi kwa katika positive exponent kabla tujaanza kwenda katika maswali magumu ambao wana nauliza kwenye sasa baada kuangalia mifano ya negative exponent sasa hivi tuame tutoke katika negative tuje katika positive exponent yani swali ambao unapewa katika negative sasa nataka tujumlishe ile katika mtindo wa positive exponent. Mfano example number 2 write the following using positive exponent. Tuna mfano a, b na c. Namna hiyo bila kupoteza muda tuanze kuangalia mfano a. Solution ya mfano a.
tumepewa 7.9. Hii inatakiwa tu change, tuipeleke katika positive exponent. Hii ni negative exponent. Sasa kuna kitu kimoja watu wengi wanakuwa wanachanganya, kwaga na kadiri. Hapo utakiwa kukadiri, unatakiwa uelewe. Sasa kutoka sasa mpaka unakufa, jua hivi, ukipewa hapa hii negative, katika akili yako hiyo inakumbusha kabisa kwamba hii negative isimama hapa peke yake, maana yake ni moja gawanya kwa, yani ndio maana hichi kibwa tu peke yake maana yake ni moja gawanya kwa. Kumbuka hii hapa tulivyosoma, tulisomaga kule kwa kwanza tukasema hii ni base, hapo ndio tukasoma ni exponent. Kwa hiyo ukipewa swali la staili hii hapa kwamba 7 exponent negative 9 uipeleka katika positive, utimize kwamba hii negative peke yake ni moja gawanya kwa. Sasa moja gawanya kwa, kinachofuata hapa tunaandika base, ambao base hapa ilikuwa 7. Ina maana hapa ingekuwa moja gawanya kwa ngapi? Kwa 7. Alafu ndio ile 7 tunajiandikia nini? Exponent, which means kwamba hapa ingekuwa juu 9. Imeeleweka? Yaani staili ya kuchange hii hapa. Ukijua kwamba hii negative maana yake yenyewe ni moja gawanya kwa, no matter what. Yaani wewe jua tu moja gawanya kwa. Kwa hiyo swali kama hili tulikuwa tumepewa. Inaweza sikali ni swali na solution. Yaani solution kwa kubwa, labda hii hapa tu tunapeleka katika mtindo wetu kwamba hii ni moja gawanya kwa. Alafu tunachukua base. Base ambayo ni ngapi? 7. Tunaweka hapa 7. Then tunaweka exponent ambayo exponent ni ngapi? 9. Kwa hiyo kumbe hii tukiamua tuiandike katika itakuwa kwamba sasa mtu anaandika sasa negative 9. Hii ni sasa na binadamu ambaye anaandika moja gawanya kwa 7 exponent 9. Hii kitatu wanisha wakukizikisha finisha finisha mpaka na tisa, lakini hata ukiacha hapa haitotengua uwalisia ama haitotengua jibu. Kwa maana hiyo tukiwa tumepewa 7 negative 9, hivi ndivyo tisa inatakiwa kuandikwa. Huo ulikuwa mfano A. Tuje tuangalia mfano B inakuwa iwaje. Mfano B tutakuja hapa. Mfano B unasema kwamba ni B hapa. Tumepewa nusu. Hii nusu exponent ni negative 3. We supposed to write it in positive exponent. Kama kawaida nilikuambia kabisa kwamba ukikuta hii negative, hii yenyewe peke yake ni moja gawanya kwa. Ina maana hapa tukija kuandika katika mtindo wetu, tunyo kuandika katika exponent na positive exponent, itakuwa ni moja gawanya kwa. Alafu tuna nusu hapa, tuna nusu ambapo exponent tulipewa ngapi? 3. Ina maana ilikuwa hivi. Kwa hiyo hii ingekuwa ukipewa nusu kama tulivyopewa hapo negative 3, hii ni sasa na mtu ambaye anaandika moja chini ya nusu exponent 3. Hapo unakuwa tayari ushaandika katika mtindo wa positive exponents. Pia tuna mfano mwingine, mfano C 49 power negative 1. Hii swali kama sikosei mfano wetu ulikutana nao kule katika ilikuwa katika positive kule, afu tukaambia tu change to katika negative, lakini huku tumekutana nao ikiwa katika negative, tuirudishe hiyo katika positive. Kwa maana hiyo bila kupoteza muda, hii itakuwa mfano C ambapo tuna 49 power negative 1. Hii ni sawa sawa, hii ni sema ni sawa sawa na moja gawanya kwa. Yaani zingatia hii ni moja gawanya kwa. Base ni 49. Na maana hapa tunashusha 49. Exponent ilikuwa ngapi? 1. Tunakubaliana kabisa kwamba huko awali tulielezana, kama wewe ndio kwanza leo unajiunga kufuatia kipindi hichi, hiki kipindi tulianza muda mrefu huko nyuma. Kwa hiyo ukiambiwa hivi exponent 1 itimizwa kwamba hii 49 ilijizidisha mara moja. Kwa hiyo ni sawa tu na mtu mwingine ambaye ataamua kuandika moja chini ya 49. Kwa hii ndio ingekuwa jibu letu. Kwa ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza au umeshagundua kabisa kwamba jinsi ya kuibadilisha, kuitoa huku kupeleka huku, taratibu zake ndio kama zilivyo. Wewe tu cha kuzingatia kwamba ukipewa negative maana yake ni moja gawanya kwa. Sasa baada ya kuwa tushaona jinsi ya negative exponent inavyokuwa na jinsi ya positive inapokuwa exponent, positive exponent pia inapokuwa, tuje sasa tuangalie maswali yao waga na ulizaji. Maswali yao kidogo na kwanga tafu,
ila kutokana kama tumeelewana kutoka hapa na kule katika nani za negative, nafikiri uwezi ukashinda kwa attempt maswali kama haya. Sasa tuje tuangalie maswali ambayo wao walitegemea kuulizwa. Haya, hiki hapa ni kujua tu kwamba hii inakuaje na kuaje, lakini maswali yake yanatoka katika staili za design hii. Tuna example na mawanja, tumeamua find the value of t if 4 exponent t is equal to a half. Yani kwamba tumeamua tafuta thamani ya t ikiwa au kama 4 exponent t ni sawa na nusu. Kwa hiyo hapa tunakuja katika solution ya moja kwa moja. Example number 1, tuna 4 exponent t tumeamua ni sawa na nusu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ukipewa swali kama hili, tutafute prime factorization ya 4. Yani hii 4 inajizidisha jizidishaje mpaka inaisha. Mpenzi mtazamaji, na kukumbusha tulipokuwa tunaanza katika exponent hii tulishaelezea. Yaani tulishaelezea kule mwanzoni, leo tu nakukumbusha kwa hii topic ili uelewe mpaka uanze kipengele yanayotoka. Maana tushaona positive, negative, isaushaulisha basi pesa negative na ni positive, positive na negative. Kwa acha tukaangalia jinsi gani maswali yanaweza kutoka. Example, tumeambiwa find the value of t if 4 exponent t sasa na a half, kwa maana kwamba tutafute thamani ya t. Sasa hili swali ukipewa 4 exponent t sasa na nusu, swali hili ili uweze kuliattempt, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa utafute product na prime product ya hii 4. Yani 4 inajizidisha kwa katikati mpaka inaisha. Utagundua hii utafanyia pembeni. Kama we ni mwepesi sana, utajua kabisa kwamba hapa ilikuwa 2 mara 2, yani 2 hapa zilikuwa 4. Yani hii kwa wale ambao kidogo wana ufahamu mdogo mdogo, yani hii ni sawa mtu ambaye amechukua 4 anataka kuongeza chake kama mwisho, labda tutaanza kwa 2, itaingia kwa ngapi? Kwa 2, itaingia tena kwa 2, ndio maana ngombe. Kumbe hii 4 ni sawa kwa 2 mara 2. Kwa hiyo 2 hapa ngapi? Zile 2. Kwa hiyo kwa kwanza hizi base zinafanana, tunachukua 2 moja, afu tunajumlisha moja, 2 kwa labda kwa exponent 2. Yani kwa yule ambaye anaelewa mdogo mdogo. Kwa hiyo ukishatoka hapo kwamba hii hapo tushajua kabisa kwamba ni 2 mara 2. Ina maana ni sawa na mtu ambaye ameandika 2 exponent 2. Lakini kwa bado kujua tulikuwa tuna t exponent t ambayo ni sawa sawa na nusu. Sasa ukishafika swali la style hii, base hapa tayari tunaye ni 2. Hapa je, unakumbuka kwamba tuliambiwa kwamba n number power 0 is equal to 1? Ina maana kumbe hapa kulikuwa kuna 2 exponent 0. Yaani hapa ni sana mtu ambaye ameandika 2, hapa tunazidishia kabisa tunapata 2 exponent 2 t ni sawa sawa na hapa tunaweza tukaandika hii 2 exponent 0 ikigawanywa kwa 2 exponent 1. Tuliona kabisa kule kwamba base zikifanana tunachukua base moja, tunachukua exponent ya juu tunatoa ya chini. Hii ni sawa na 2 exponent 2 t ni sawa sawa na nachukua base moja kwa kuwa zina same, tulikubaliana kwamba nachukua moja alafu nachukua exponent ya juu tunatoa kwa exponent ya chini, kwa maana ni 0 tukitoa kwa moja. Tukishatoka hapo tunapata 2 exponent 2 t ni sawa sawa na hapo tukitoa na baki na 2 exponent negative 1. Something like this tayari tushajifunza huko nyuma, tushaona kwamba hii negative exponent. Tukishatoka hapo sasa, kwa kuwa base na base zimefanana kwa simplify, ina maana tunapata na 2 t ni sawa sawa na negative 1. Tunatakiwa tutafute t, kwa hiyo tunagawanya kwa 2 kila upande, hapa tunagawanya kwa 2 na huku kwa 2. Kwa hiyo hapa na hapa inaisha, kwa hiyo t ni sawa sawa na negative nusu. Hili ndivyo ilivyotakiwa ifanyike, mpenzi mtazamaji. Tumeona hapa ile kipengele ambacho tulijifunza huko kimeweza kutusaidia hapa. Ina maana kama ujijifunza kule, wewe ukishafika hapo ungeanza kutungua macho na kushindwa kuelewa kwa kufanyaje wakati unaona kabisa hapa hazifanani. Lakini kwa kuwa tayari tushajifunza negative exponent na positive exponent, ilikuwa ni rahisi hii kuelewesha. Kwa mtu mwingine sasa solution ni possible, akaje kwa moja kwa moja katika hii ni sana kwa ndani ya exponent negative 1. Kwa hiyo posibilia za ingine zinaendelea mpaka utakuja kupata t ni sawa na negative nusu. Sasa tuangalie example number 2. Example number 2 tumeambiwa tutafute solve for m and p, tutafute m na p ikiwa 9
SLTM mabano bracket 5 SLTBP ni sasa na moja au 15. Kwa swali hili hapa ngoja tulimalizie hapa example number 2. Example number 2 inasema solution na kule sasa. Tumepewa pale 9 exponent m lakini bracket 5 exponent bp bracket is equal to 1 out of 15. Kwamba tumepewa swali ya staili hiyo, lakini kama kawaida nilikwambia kabisa kwamba zile namba ambazo unazo unatakiwa uzitafutie pen factorization, kwa maana kwamba uzigawe mpaka mwisho. Tukija katika 9 tukigawa kwa 3 utapata 3 exponent 2, yani hii 9 ni sana mtu ambaye ameandika 3 exponent 2 ambayo sasa ana 9. Hii ni sana mtu ambaye ameandika hivi. Kwa hiyo hapa baada ya kuandika 9 sisi tunataka tuandike kwa stendi hapo ili tupunguze swali sio kubwa. Kwa hiyo hapa inakuja kuwa 3 exponent 2 lakini mabano kuna m mabano tunaweka tena mabano kuna mabano tena 5 na 2 hii mabano ni sawa sawa na 1 chini ya 5. Ukishatoka hapo tunazidishia hapa exponent kwa exponent, kwa maana unapata 3 exponent 2 m mabano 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 5 exponent 2 p mabano ni sawa sawa na sasa hapa tutakiwa kufuatia kile mtindo wetu wa kawaida. Kwa maana hii tukiangalia katika mtindo wetu wa kawaida tukifanyisha kama tulivyofanya kule ina maana itakuwa 15 power exponent 1. Hii tuichaji kuzaga kwamba hii ni sawa na kuandika hivi. Sasa kama hii ni sawa na kuandika hivi, na maana hii haijapoteza maana, yani lengo kuandika hivi kwamba tusipoteze maana. Tushaona jinsi ya kutoka kwenye exponent tukaja katika negative, tukatoka kwenye negative exponent tukaja kwenye positive, ndio tunacho apply hapa. Au ukiona kwamba shida utaandika hapa 15 exponent 0 chini ya 15 afu ukishatoka hapo utatoa, lakini utapata hivi hivi. Kwa hiyo mtu mwingine akaandika moja kwa moja kama hivi sio mbaya. Kwa ukishatoka hapo tunakuwa na 3 exponent 2 m mabano mabano yake ni kuzidisha 5 exponent 2 p mabano ni sawa sana. Hii hapa tunabidi tuinyumbue tena tuangalie 15 ni sawa na ngapi na ngapi, prime factorization yake ni ngapi na ngapi. Kwa maana hapa utagundua kabisa kwamba kuna 3 tuzidishe kwa 5, hii ni 15, lakini mabano hawa wote yanakuwa na negative 1 kwa sababu hii inayo kwa wote. Ukishatoka hapo sasa cha kufanya kabisa, hii ni sawa na mtu ambaye ameandika hivi 3 exponent 2 m mabano mabano 5 exponent 2 p mabano ni sawa sana 3 lakini negative exponent negative 1 uzidishe kwa 5 negative exponent 1 ni sawa na hivyo, kwamba hii ilizidishia kote. Kwa hiyo ukishatoka hapo tunaenda by comparison, kwa maana tunaangalia vitu ambavyo vimefanyaje, vimefanana. Hii imefanana na hii, alafu hii hapa imefanana na hii. Tunaposema kufanana, kwa maana tunazungumzia base ya kwa hii na hii na hii ile pale ile pale. Kwa maana hiyo utachukua 3 2m ni sawa sawa na 3 exponent negative 1. Hiyo unaweza kusema kama ni equation ya kwanza utasolve hapa. Kumbuka base zimefanana kama tulivyoona kule. Kwa hapa tunakuwa na 2m ni sawa sawa na negative 1. We supposed to find m, for to the divide equal 2 on each side. Kwa hiyo tukigawanya hapa m utapata ni sawa sawa na negative nusu. Ukishatoka hapo by comparison ile ile unakuja kuchukua 3, unakuja kuchukua equation iliyobaki ambayo kwa maana ni 5 exponent 2 p ni sawa sawa na 5 exponent negative 1. Hii inafanya kwa huko ndani sana na matumizi ambayo ni chache. Tuna 5 exponent 2 p, hii ni sawa sawa na 5 kwa negative exponent 1. Hii equation ya pili. Kwa hapa tuna cancel base kwa kuwa zimefanana. Tunabakiwa na 2p ni sawa sawa na negative 1. We supposed to find p, so to divide 2 on each side. Kwa hiyo hapa p pia itatuletea ni negative nusu. Ukishatoka hapo naambia kwa hiyo m ilikuwa ni sawa sawa na negative nusu and p ni sawa sawa na negative nusu. Kwa kufanya hivyo swali lako umeweza kuliattempt. Mpaka kufikia hatua hii mimi nafikiri sina la ziada. Cha kufanya natakiwa ufuatilie mtindiko mzima kuanzia tulivyoanza mpaka tumemaliza hapa, na hapa ndio mwisho wa maswali ya exponent. Yaani kwa maana exponent hapa leo imeisha, lakini siwezi kukuacha hivi hivi, labda nikupe angalau hata swali moja ufanye practice ukiwa nyumbani. Swali hilo nitaliandika hapa kwa haraka.
andika hapa swali la haraka. Hii itakuwa itastand as a homework. Itastand as a homework. You're supposed to find it. Find it. The value of n. Then hizo tazamaji, hilo ndio swali ambalo ukipata muda ukiwa nyumbani kwako utalipitia. Kama kutakuwa kuna mistake aina yoyote, basi usisahau kucomment na kutoa maelezo ya bwana, mimi sijaelewa sehemu fulani, tutakuja tutapitia. Lakini kumbuka kwamba hapa leo ndio tumemaliza, this is the ending of topics known as exponent. Kwa maana hapa ndio tumemaliza. Usisahau kusubscribe Shagadi TV online. Tutakuwa tunaonana katika vipindi mbalimbali, lakini kwa hapa leo tumekutana katika basic mathematics. Kesho naweza tukutana kwenye history and other subject. Kwa ni mwanzo tu. Kipindi kinapoisha hapa, basi jiandae kukutana na kipindi kijacho. Kwa mawasiliano, kama utakuwa unahitaji hapa tuwasiliane, ni 0717 75 50 14. Namba hii inatumika both, kwa maana kwamba text pamoja na ukitaka kunicheki WhatsApp utatumia hiyo namba. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.